Hii ni serikali yetu. Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tusipomwambia ukweli, tusipomwambia ukweli waziri wa fedha, tunakwenda kugonga mwamba. Leo unaongelea uchumi, kuna tatizo la mzunguko wa fedha ndani ya nchi yetu. Unajiuliza fedha zimekwenda wapi? Alafu unakuja hapo unasema uchumi mzuri, sio nini? How? Leo mheshimiwa mwenyekiti, mabenki yanaanza kufilisika. Twiga imeshakuwa taken over tayari. CRDB imeshafanya hasara tayari. TIB hasara tayari. Maana yake nini? Maana yake sizo hizo benki projection ya mbele kule miaka miwili mitatu zinakwenda kufunga, inakuwa another crisis of Tanzania. Sasa waziri wa fedha umekaa tu unatizama hali hii, mabenki yakifunga, waheshimiwa wabunge, mabenki yakifunga yametoa mkopo, businesses hazirudishi mkopo. Hebu angalia crisis na tatizo la uchumi ndani ya nchi itakavyokuwa. Amesema mheshimiwa Bashe, inawezekana hawa hawakwenda kuomba kura. Hawaelewi joto la wananchi kule. Sisi tunakwenda ndio front line. Tatizo lingine, unaweza kuwa umeteuliwa na mheshimiwa rais, basi ule kule kuteuliwa tu unajiona wewe bora kweli. Hapo lazima useme kweli. Mimi natoka jimbo la Solwa. Natoka jimbo la Solwa. Kule tuna hadi tumeahidi. Na kesho na swali hapa. Tutaongea tabana na tamisemi. Unakwenda unaongea, unaongea, unadanganya, unadanganya, unadanganya mpaka unachoka. Yako mambo unachoka kudanganya. Anaahidi Kikwete, anaondoka. Anakuja Kipinda, anaondoka. Anakuja Magufuli, ataondoka. Hakuna atakayofanyika baadhi ya baadhi ya miradi. Haiwezekani. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi ni shauri fedha ambazo umezichukua, fedha za hizi parastatus companies, haya mashirika ya hifadhi ya jamii, mmekwenda kuziweka kabatini BOT, zirudishi, warudishie wenyewe. Wafungue account, wazifungulie account kwenye commercial bank, waache wenyewe iwe kama ni another income of their source. Zile fedha wao watapata, benki zitaendelea kuzitumia kulend kwa customers. Uchumi kidogo utaendelea. Ushauri wa pili, ninakuomba mheshimiwa waziri wa fedha, lipa madeni ya ndani. Lipa madeni ya ndani, fedha zianze kuzunguka. Sasa hivi kuna joto. Leo wabunge si mnaona hapa, jana kwa mnaongea sio nini, hata bunge hapa ukata mtupu kwa kwenda mbele. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi ni mbunge wa sisi, na tukienda kwenye party caucus tukafanya maamuzi kweli kwa sababu ya nchi yetu na serikali yetu hii. Tatizo lingine, mheshimiwa mwenyekiti, wakati ule niliwahi kumshauri waziri wa fedha, nikasema matatizo tutakuwa mawaziri watakuwa wanafanya kazi kwa matukio. Unasubiri tukio likitokea unaenda kudili nalo. Ukitokea tatizo unadili nalo kwa sababu hatuna department ya research and development. Nimesema hiyo. Na tunaweza tukaanzia kwenye wizara ya fedha, ukaiweka wizara ya viwanda na biashara, ukaiweka kwenye wizara ya miundombinu. Ili research zile zijulikane kwenye sekta ya viwanda, kwenye sekta ya viwanda, kwenye serikali kwa ujumla wake. Ukiweka juu ya meza, unakuja hapa na mpango wako. Yako mambo ya kubadilisha sheria, yako mambo ya kurekebisha sera. Matatizo haya yote yatapungua na wananchi watapata ahueni. Japan mwaka 80 waliweka 2% ya bajeti yake kwenye R&D research, yani unafanya utafiti wa sehemu gani tumekosea, tufanye nini, tuboreshe nini, ili uwekezaji ukipita pale uweze kunufaika. Australia 1.5 mwaka 82 ya bajeti yake, na ndio iliwapeleka mpaka leo nchi zile zimepata, zimeweza kuendelea mpaka hivi sasa. Leo unakuja na mpango umeutoa wapi? Umefanya research gani?